mwenyewe sijui kuendesha hiyo gari. Mm. Babake ndio ako na gari ndio anaendesha. Mm. Mimi sina gari lakini ananunulia watu gari na mimi sina. Mimi naishi kwa residential house na lipa rent. Na yeye ananunulia watu mashamba, wanajenga manyumba. Na ndio nilikwambia mara ya kwanza ndio natafuta. Akuje aniambie kwa nini anatusi msichana wangu. Ajikombee na huyo msichana wangu. Aone ni nani mrembo. Msichana wangu sio wa kutusiwa. Unajua kitu kama mzazi mpaka ikume. Kwa nini mtu anatusi msichana wako? Hiyo inawezekana? I'm sorry, boss. Sorry for what? Leta. Najua nimekosa. Leta na kwambi leta. Sense. Kama mtu msafirisho guys, kama kawaida, mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys manzi. Na guys, kama uja subscribe, make sure ume subscribe, like, comment and share the video, alafu tuone itakuwaje manzi. So guys, kuna simu nimepigiwa na sikuwa najua ni nani, but sasa venye alijieleza ikabidi nikamtafuta, nikakuja at least aniambie nini shida iko wapi, mbona amenitafuta. Yeah, so before tuendelee, nataka kuambia mafans wangu wewe ni nani. Oh, mimi naitwa Mama Tasha. Mama Tasha. Yeah. So guys, kwa wenye wajima, Mama Tasha ni yule sugar mami hapo mnajua. So yeye ndio mamake amenitafuta. Amesema kuna kitu inamsumbua, anataka kuja kuniambia. Yeah. Ukoaje? Uko sawa kabisa? Niko sawa kabisa. Nashukuru. Sasa si tupige story sasa, ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nasema nimekuwa nikiwatch YouTube zako. Na kuna msichana wangu nimeona ni kama wewe ndio unaingiana na yeye. Nimemtafuta na simpati. Sasa ndio nataka ujue vile naweza patana na huyo msichana wangu, tukae chini tuongee. Sababu nikimtafuta, nikipiga simu zangu achukui. Na amekuwa nikiona ni kama nataka kuharibu pesa za wazazi wake. Alienda akapotea. Sasa ile kupotea ndio nimeanza kuona ameanza kuharibu mali, na hii mali tumeitafuta sana na babake, ajui tumeitoa wapi. Sasa ndio nataka tutafutane ndio nijue shida inaingilia wapi. Sababu nimeona ni kama ako na ule mtu anamsumbua akili sana. Amemnunulia mpaka amemnunulia gari, mashamba amemnunulia, na sisi tuko na shida. Hata mimi mwenyewe sijui kuendesha hiyo gari. Sasa ndio maana nimekuja ndio tujue vile tunaweza fanya ndio tumpate, tujue shida iko wapi ndio anielezee. Aya, so ukisema eti ajikui simu yako. Unasema before story happen. Alikuwa anachukua simu yako, mlikuwa mnaongeanga? Tulikuwa tuna communicate. Sasa ni kama alikuja akajua kuna ile kitu anafanya. Hii story venye ilianza ndio maybe alianza kuweza kuchukua simu yako. Sasa vile nilianza kuwatch hii kitu ya YouTube, ndio niliona ni kama alianza kuongopa na amejua tume notice ni nini anafanya. Ndio sasa anaingia kufanya nini, nikipiga simu achukui. So penye hiyo story imekuwekea hapa, ni umekuwa kufuatilia kila kitu? Kila kitu nimekuwa nikifuatilia. Mpaka nimeona amenunulia kijana gari, amemnunulia shamba. Na nimesikia huyu msichana ni kama ameshikwa na stress juu kijana ni kama ameanza kumuonyesha madharau. Cause huyu kijana nilisikia ako na msichana mwingine anaitwa Roda. Kwanza hiyo Roda ndio nataka unitafutie yeye. Yeye ndio nataka niongee na yeye aniambie kwa nini anatusi msichana wangu. Na juu hiyo mali tulitoa na babake. Hiyo ndio unataka utafutiwe yeye. Ndio aniambie shida ni nini, na msichana wangu aniambie kwa nini anaharibu mali. Na nyinyi wenyewe unajua alisema mko na gari. Nyinyi mko na gari? Mimi hata mwenyewe sijui kuendesha hiyo gari. Babake ndio ako na gari ndio anaendesha. Mimi sina gari lakini ananunulia watu gari na mimi sina. Mimi naishi kwa residential house na lipa rent. Na yeye ananunulia watu mashamba, wanajenga manyumba. Ndio nataka sasa ndio tupatane. Aniambie shida ni nini, nione huyo kijana, huyo msichana aniambie kwa nini anatusi msichana wangu. Na huyu msichana wangu ni mrembo hata kuliko yeye. Roda. Ndio nataka nipatane na huyo Roda. So uliona venye anamtusi? Niliona vile anamtusi, matusi mbaya. Hiyo yuko kufurahisha? Sikufurahia kabisa. Sababu sasa huyu kijana ako na Roda, na vile ako na Roda ako na msichana wangu. Na anakula mali ya nani? Ya msichana wangu. So kama wewe kama mzazi, hii story venye iliape ni hivyo, unaichukuliaje? Wewe unaweza penda mtu umbaia gari ama umnunulia hadi shamba? Kulingana na mimi siwezi mnunulia mtu gari. Nitamnunulia je gari? Siende anavaa nunulia gari. Sasa inakaa huyu kijana alishikana na msichana wangu sababu aliona msichana ako na pesa na kwao kuna pesa. Ndio sasa haribu nini? Huyu msichana haribu mali. Na mwisho afanya nini? Amwachanishe. But unajua sasa watu wakipendana, unajua mtu anaweza kupenda zaidi mpaka akubaia gari. Mapenzi kama hiyo sasa ya kuharibu mali?
Kwani kuna mapenzi ya kuharibu mali? Huyu msichana alimpenda sababu ya mali. Angekuwa na mali angempenda. Mm. Yeah. Pia alimbaya gari na shamba juu alikuwa anampenda. Kupendana ni kupendana, na unajua msichana wangu akakuwa anajua kama anaweza penda mtu mwingine. Si aliona tu ni yeye alimempenda. Ndio sababu sasa akaanza kumuonyesha madharau vile alijua vizuri amepata ako na nini? Ako na wife. But sasa before this story happen, ungejua baadaye kuna mtu alikuwa anapenda na bado wanaendelea kupendana alimbaya gari. Hiyo ingekuuma pia ama ingekuwa tu sawa? Angekuwa kijana angekuwa na mtu mwingine ingekuwa sawa, lakini sasa ako na mwingine na anapora mali yetu akipeleka side nyingine, hiyo nafikiri itawezekana? Haiwezekani. Hiyo ndio maana nataka mnikutanishe na huyo Roda, niulize Roda. Roda, kwa nini unaona huyu kijana anakuletea pesa na ujui pesa inatoka wapi? Na ujui kama ni huyu msichana anampatia kwa na sugar mami? Huyu msichana wangu sasa si amekuwa ni kama sugar mami au kijana sasa? Kama sababu yako na msichana mwingine na ako na huyu msichana wangu. Na baba ya Tasha amejua hii story? Baba Tasha sijui kama amejua hii story. Na akijua hii story haizi furahia. But ukiangalia kwa hivi kwa hii story yote, tuliona gari imerudishwa na title deed imerudishwa. So kenye imebaki ni hiyo shamba nyumba imejengwa kwa hiyo shamba. Hiyo ndio imebaki. Sasa vile wamerudisha hiyo shamba, mimi nataka shamba yangu. Kama ni nyumba yao, watoe nyumba yao. Mimi ile kitu nataka ni ile shamba msichana wangu alifanya nini? Alinunua. Ifanywe nini? Irudishwe. Kuna haja ya kutafuta Roda basi ukuje uongee naye. Huyo Roda ndio nilikwambia mara ya kwanza ndio natafuta. Akuje aniambie kwa nini anatusi msichana wangu. Ajikombee na huyo msichana wangu aone ni nani mrembo. Msichana wangu sio wa kutusiwa. Unajua kitu kama mzazi mpaka ikuume. Kwa nini mtu anatusi msichana wako? Hiyo inawezekana? Haiwezekani kabisa. So hiyo ilikuuma zaidi? Inaniuma kabisa mpaka inanipea mapresha. Nitafutieni huyo Roda ndiye anataka ndio akuje aniambie kwa nini anatusi huyo msichana wangu, na wamekula mali yangu yote imeisha na huyo msichana. Sasa huyo msichana wako Tasha, yeye amei kuambia kuna mtu ako naye kwa mahusiano? Amei kuambia ama je kuambia? Ama kuna mtu mwingine alikuanga naye? Mimi hakuniambia anything. Lakini unajua sasa ukijua msichana akishaenda kuishi maisha yake, uvai kushughulika na yeye. Ukimuuliza anakuambia bado, anakuambia bado. Na unaona ile kitu ilikuja ikatokea mwishowe. So kulingana na wewe, ule kijana ni mdogo? Ule kijana ni mdogo kwake. Hata kama anakaa boy wake, huyo kijana ni mdogo kabisa. But si wanasemanga mapenzi haina umri? Hapana, inatengemea. Inatengemea ni aje. So angempenda tu bila hizi stories zote, ungekubali tu wakae pamoja? Ningekubali kabisa kama angekuwa na huyo Roda. Unajua huyo Roda ndiye anaingiza matusi, na hiyo matusi sio mzuri kwa mzazi. Na mzazi hawezi furahia. Msichana wake yuko hapa, mara yuko hapa. Sasa nikimpigia simu, nikipigia Tasha simu, nimwambia kuja hapa, akijua tuko na wewe, unajua hawezi kuja pia. Kwa nini akose kukuja? Kama wewe mwenyewe unampigia simu, utamleta tu hivi sababu wewe ndio unajua ni lugha gani mnaongea naye mpaka akuja afike. So, na akuja anipate. Asu, unataka kumuuliza nini? Sinataka kumuuliza ni nini namsumbua. Sababu achukui simu. Nimeona vile amekuwa akitumia mali. Na hakuna mtu ameniambia, mimi nimewatch kwa YouTube. Kitu kama hiyo. So kwanza unataka nikuletee nani? Unilete Roda. Nikuletee Roda. Niletee Roda kwanza, sababu yeye ndiye alisikia akipiga huyu msichana kama mapresha. So pia wata kupiga mapresha basi. Wakuja wanipige wote ndio tupigane. Aya manze, so guys umesikia venye kumeana manze. So huyu ndio mama ya Tasha manze, na amekuwa kwenye hiyo story, so haikumfurahisha. So ndio maana alinitafuta. So ameniambia nimtafutie Roda na pia nimtafutie Tasha wakuja waongee. At least unajua pia si vizuri mzazi akipigia msichana wake simu achukui nini. So ni kama pia ako na haibu kidogo, unaona? So ukisema we mali unaishi, umesema unalipa rent. Nalipa rent. Hata gari sina. But sasa si bwanako ako nayo gari? Hiyo ni ya bwanangu. Sasa vile Roda amenunulia huyu kijana, mimi sijanunuliwa. Si mpaka nilete mapresha juu. So wewe unataka pia ununuliwe? Nikinunua nitafurahia tu. Nataka Tasha kubaiye. Lakini sasa Tasha hajaninulia gari, angeninulia mimi hata singekuwa na complain.
Aya basi sawa. So guys, umesikia venye kumeana mazao. So waje tutafute Roda, nijaribu kutafuta pia Tasha nione kama watapatikana, at least wakuja waongee na mama ya Tasha manze. So stay tuned manze, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone itakuwaje. Yeah.